Mtazamaji, hali ni kama hii katikati mwa mji wa Nairobi, ni kwamba polisi wanazidi kuletwa kwa wingi ili kuweza kuituliza hali katika mji huu wa Nairobi. Swali likiwa, je, vijana leo hii ikiwa ni siku ya Alhamisi wanajitokeza ili kuweza kuingia? Ndio swali sasa. Miongoni mwa vijana hapa ambaye nimeweza kupata naye katika mtaa, anasema kwamba, unasemaje? Hakuna vurugu, tushaingia kwa serikali. Basi ni miongoni mwa vijana ambao wamechanganyikiwa tu na tamko lake hilo kwamba yeye yupo ndani ya serikali. Anasema saa hii Ruto ni mweupe kama pamba. Ni matamshi yake hayo, sio yangu. Kwa hivyo usije ukasema kwamba kakaje anafaa kusalimiwa. ni matamshi yake huyu. Anasema kwamba leo hakuna vurugu, lakini ukiangalia ni kwamba wa Kenya tu ambao wapo kwenye maeneo haya ni kwamba wanazidi kushangaa siku hii itakuwaje. Je, kutakuwepo na maandamano ama watayatupilia mbali? Lakini kwenye mitandao ya kijamii unapoingia ni kwamba vijana bado wanazidi kusema kwamba wangali wataingia njiani. Hadi sasa ikiwa ni mida saa 5, hatujaweza kuwaona wakiingia katika anga hizi ni kuweza kutimiza malengo yao ya kila siku. Wanaposema kwa mitandao ya kijamii kwamba wanaingia au wanaingia, lakini sasa hivi ukiangalia mjini ni kwamba hali ni tulivu, ila tu polisi wanazidi kuzunguka wakipiga doria. Swali likiwa, je, vijana wataingia ama bado? Utazidi kutufuatilia ili tuweze kujulisha namna mambo yanavyokwenda. Kama kutakuwepo na chochote, basi sisi tutakuwa tunakujulisha namna mambo yatakavyokwenda. Wana boda boda ametulia kabisa, hakuna wateja. Labda ni hali kama hii katikati ya mji wa Nairobi. Hali ni tulivu, mtazamaji, katikati mwa mji wa Nairobi, licha ya vijana kuanza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba leo wangekuwa na kule kutembea katikati ya mji wa Nairobi ili kuweza kuwasherehekea wale wenzao ambao waliweza kuacha. Ukiangalia ni kwamba kule polisi wametulia kabisa, hakuna kurudisha kwa mawe, hakuna kurusha kwa vitoa machozi. Kwa hivyo hali ni kama hii hapa katikati ya mji wa Nairobi. Ukiangalia tu ni wanahabari tu ambao wametulia kule, alafu upande ule mwingine biashara zinaendelea kama kawaida, kudhihirisha wazi kwamba hali ni tulivu hadi sasa hivi katikati mwa mji wa Nairobi. Ni saa 6 inaelekea, na hadi sasa hatujaweza kuona vurumai yoyote, hatujaweza kuona vurugu yoyote katikati mwa mji huu wa Nairobi. Kwa hivyo inadhihirisha wazi kwamba vijana wale ambao walikuwa wameahidi kwenye mitandao ya kijamii kwamba watafika, hadi sasa hawajaweza kuingia katikati mwa mji huu wa Nairobi. Kwa hivyo ni hivyo, hadi hivyo takuwa naingia ili niendelee kujulisha namna mambo yatakavyokwenda hapa. Sicheze mahali, manake hii ndiyo hali halisi. Thank you.
Position in his cabinet.